المدينة فاستضاء بنوره هذا المكان فلا ظلام ولا ذبول ودعا لها في صاعها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، مرحبا بكم في اليوم 11 من شهر رمضان المبارك. Msikilizaji mtukufu wa Kiislamu, karibuni tena kwa mara nyingine katika tarehe 11 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama namna alivyotuwafikia kuweza kufunga mwezi wa Ramadhani atutakabalie, na kwenye teleza zetu namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atughufurie ya rabbal alamin. Msikilizaji mtukufu wa Kiislamu, ikiwa ni halaka yetu ya 11 kwenye kipindi chetu cha Fadailul Madina, utukufu wa jiji la Madina na wakazi wa Madina. Naam, tumeona katika halaka iliyotangulia jinsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopokea bai'a za ahlul Madina. Wanaume alikuwa akiwapatia mikono, ama wanawake alipokea kwa kupitia nini? Maneno. Katika hali hili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokea mikono ya wakazi wa Madina na ahadi zao na kuwabashiria pepo, kukapitia huyu bwana anaitwa Al-Bara'u ibn Ma'rur, akashika mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, naam naam, walladhi ba'athaka bilhaqqi nabiyan, ninaapa kwa yule ambaye aliyekutumiliza wewe kwa haki ilhali ukiwa ni mtume, lanamna'annaka mimma namna'u minhu uzurana. Akamwambia huyu Bara, akimwambia Mtume sallama, ninaapa kwa kiapo kizito cha Mola wangu subhanahu wa ta'ala ya kuwa tutakuzuilia wewe kutokumana na yale ambayo kwamba tunayozuilia wake zetu na famili zetu. Kisha bwana huyu akamwambia Mtume sallam, fanahnu wallahi abna'ul hurubi, ninaapa ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika yetu sisi hapa unavyotuona ni watoto wa vita, tumelelewa na tumekulia katika vita. Warithnaha kabiran an kabir, tumerithi sifa hiyo ya ushujaa na vita kutoka kwa wakubwa zetu, wazee wetu na mababu zetu, tumerithi. Katika hali hiyo akazukia bwana mmoja anaitwa Abu al-Haythami ibn at-Tihan radiyallahu anhu wa ala sahabati jami'an, akamwambia, ya Rasulullah, inna bainana wa baina ar-rijali hibala yaqsud bidhalika al-yahud. Ya Rasulullah, hakika baina yetu sisi hapa na wale wakazi ambao kwamba tunawakaa nao kule Madina, Mayahudi, kuna urafiki katikati yetu na kuna uhusiano mwema. Wa inna qati'uha, lakini kwa kuwa Allah amekutumiliza wewe, hatuna budi sisi kwenda kuukata uzuri wao, hatuna haja nao tena kuanzia leo. Lakini ya Rasulullah, hal asaita in nahnu fa'alna dhalik thumma adhharaka Allah an tarji'a liqaumika wa tad'una. Huyu bwana akamwambia Mtume sallam, ya Rasulullah, endapo tutakwenda kukata uzuri, tutakwenda kuwakata wote wale marafiki zetu wa zamani kwa ajili yako, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaja akakufungulia katika masiku ya mbele ukapata izza, je, utakuwa ni mwenye kurudi kwenu kwa watu wako Makka utuache sisi? La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam fatabassama, akatabassam Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, ana minkum wa antum minni, mimi hapa ni wenu na nyinyi hapo ni wangu mimi hapa. Naam, uharibu man harabtum, nitapambana na yule ambaye kwamba mnayepambana naye. Wa usalimu man salamtum, na nitampatia amani yule ambaye kwamba mnaonelea kwamba anastahili kwamba kupata nini? Kupatiwa amani. Ni kipi kilichoendelea? Endelea kuwa nasi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. عندها حرس فلا الدجال داخلها يصوم.